Haya, simama hapa kwa madhabahu. Simama hapa kwa madhabahu. Hapa madhabahu ni hapa. Your Excellency. Jina la Yesu, tunasema asante kwa ajili ya neema zako. Uliambia wanafunzi wako, wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Asante kwa huyu msichana, Senterero Rachel Ruto, ambaye tunamshika siku ya leo. Tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaomba baraka za Mungu ziweze kukaa pamoja na yeye. Baba, tunamuombea afya nzuri katika jina la Yesu. Tunamuombea baba, hata anapokuwa, apate afya nzuri na apate malisho mazuri. Naomba kwa ajili ya mama yake, ili uweze pia kumsaidia na kumuongoza, aweze kumlea huyu msichana kwa njia ya Mungu. Baba, tunamuombea hili huyu mtoto atakapokuwa mkubwa, akujue na kupende. Baba, tunasema hakuna jambo lolote ambalo atakosa katika jina la Yesu. Atapata mavazi, atapata masomo, na yote atakuwa mema katika jina la Yesu. Asante kwa hii familia baba. Wabariki na waongoze. Kwa hivyo tunambariki huyu mrembo katika jina la baba na la mwana na la Roho Mtakatifu. Thank you, Your Excellency, for your love and humility. Amen. Yes, I am advised that, as my sister agree with the